Hello, mambo vipi? Leo nataka nikupe faida za unywaji wa maziwa ya Tanga Fresh kwa wanaofanya mazoezi. Faida ya kwanza, kuimarisha na kujenga misuli. Na faida ya pili, kuondoa sumu katika mwili wako. Faida ya tatu, kurudisha sukari iliyopotea na kuvunjwa wakati wa kufanya mazoezi. Kurudisha maji. Na kabla ya mazoezi, unywaji wa maziwa ya Tanga Fresh ni chanzo kizuri cha wanga, mafuta, sukari kwenye mwili wako. Yatakufanya ufanye mazoezi kwa muda mrefu sana. Na madini ya kasha yanayopatikana kwenye maziwa ya Tanga Fresh husaidia kuhakikisha mifupa ina nguvu za kutosha kuweza kuhimili ufanyaji wa mazoezi. Lakini pia unywaji wa maziwa ya Tanga Fresh kwa wanaofanya mazoezi husaidia kuondoa maumivu katika mwili ambayo unayapata wakati wa kufanya mazoezi. Unywaji wa maziwa ya Tanga Fresh hupunguza kubanwa au kukazwa kwa misuli wakati na baada ya mazoezi. Tanga, habari ya mjini.